Vipi? Oh, kwa shule umefanya nini? Hapa gotini. Umefanyaje? Niondoka shule. Hapa? Pole, pole, pole mwanangu. Hebu tulia kwanza hivyo hivyo basi nikakuchukulia maji ya moto. Tulia hivyo na kuchukulia maji ya moto, sawa? Nina mzigo. Ndo kwanza mefungulia, yae shule, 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 shule. Hapa nauma siku tatu, paka mzangu warudi. Ugitie kielele, nikakumbe madini bule. Shule yewe na miti kibao. Uo, unasemaje wewe?